Na mnaye Rais William Ruto amewataka viongozi wa Kenya Kwanza haswa magavana kukoma kuzozana na kuelekeza juhudi zao kufanya maendeleo. Na rais aliyefanya ziara katika kaunti ya Meru ameelekeza makali yake kwa viongozi wa kaunti hiyo kukomesha ubabe wa kisiasa. Na rais amemtaka gavana Kawira Mwangaza na wakilishi wodi kukomesha mizozo ya mara kwa mara na kuwafanyia kazi wenyeji wa Meru. Na rais pia ameapa kuimarisha vita dhidi ya ufisadi nchini akishikilia kuwa hakuna yoyote atakayesazwa. Meru County haitatekwa nyara na makatero 10 ambao wanafikiria Meru iko na shida. Watu 10 viongozi ambao wanalipwa mshahara wa 1 million ama 500 and above always ku make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, well as we know shida yao ni yao wenyewe binafsi tumbo zao. Tunakuomba ufungue Meru siku ya leo mheshimiwa rais. Na kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Juzi tumekuwa pale kwa rais na Kuru kama viongozi wa Meru. Tukianza kupanga maendeleo. Muliporudi hapa mumeanza kuzozana. Hii maendeleo itakwama. Hakuna maendeleo itaendelea kaunti hii kama mnapigana. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Tunataka tuungane. Tushirikiane. Yule mkubwa ni yule atafanyia kazi wananchi kuliko mwenzake. Tafadhali, mina waomba, ndugu yangu viongozi, please, na waomba kwa heshima, tushirikiane hivyo. Huyu Linturi anafanya kazi mzuri akinisaidia katika wizara ya kilimo, kama waziri. Sina mna hiyo? Musimurudisha hapa nyumbani tena kuja kumukoroga hapa.